tunamshikilia mama mmoja ambaye anaitwa Dines Pau Mwashambo. Huyu ana umri wa miaka 30, ni mkazi wa kijiji cha Mashese kilichoko katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya vijijini. Huyu anatumiwa kwa kuwanywesha sumu ya kuulia wadudu au magugu shambani watoto wake wawili ambao ni Mario Semeni Adamsoni mwenye umri wa miaka 14 na mdogo wake ambaye anaitwa Beinosi Semeni Adamsoni, huyu ana umri wa miaka 2. Hao wote ni wakazi wa Mashese ambapo waliweza kupoteza maisha baada tu ya kufikishwa katika hospitali ya mkoa kwa matibabu. Awali Machi 5 mwaka 2024, mtumiwa Dines Paul Mwashambo huyu mwenye umri wa miaka 30 akiwa nyumbani kwake katika kijiji cha Mwashese Ilungu alionyesha sumu ya kuulia magugu aina ya pear force watoto wake wawili na kusababisha vifo vyao muda mfupi tu baada ya kufikishwa katika hospitali ya mkoa wa Mbeya kwa matibabu. Ni kwamba mnamo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2024 majira ya saa 6 za mchana, huyu mtumiwa anaitwa Dines Paul Mwashambo aliingia kwenye nyumba ya mtu aitwaye Zalia Mtagwa, na alipoingia kwenye nyumba katika kijiji hicho cha Mwashese aliweza kuonekana na nia aliyokuwa nayo ilionekana kwamba anakwenda kuiba. Kwa hiyo mtu aliyemuona ambaye anaitwa Asnat Mapayo alitoa taarifa kwa mmiliki wa nyumba hiyo, na ndipo baada ya kumkuta pale mmiliki huyo naye alitoa taarifa kwa uongozi wa serikali ya kijiji. Na ilipofika tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2023, uongozi wa kijiji uliweza kumuita huyu mama mbele ya ujumbe wa kamati ya serikali ya kijiji na kumuonya tabia hiyo ya kuingia kwenye nyumba za watu kwa madhumuni ya uiba, lakini pia amekuwa na tabia hiyo ya udokozi kwa kijijini. Kwa hiyo baada ya kikao hicho aliweza kupewa faini au ya shilingi 25,000 kwa maana ya fidia ya hicho kikao na gharama ya kikao, lakini pia aliambiwa alipe shilingi 100,000 kwa huyo mmiliki wa nyumba hiyo kwa kitendo alichokifanya. Baada ya hapo huyu mtumiwa ambaye tunaye sasa hivi ambaye anaitwa Dines Paul Mwashambo aliweza kuomba apunguziwe gharama hizo ambazo ameambiwa na kikao hicho cha serikali ya kijiji, na kuomba badala ya shilingi 100,000 na 25,000 sasa alipe shilingi 50,000. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2024, huyu mama baada kuwa ameojiwa alikutwa sasa amewanywesha sumu watoto wake wawili, ambayo sumu hiyo aliweka kwenye soda na kuwapa watoto wake, na yeye mwenyewe pia akawa amekunywa hiyo sumu. Kwa hiyo uchunguzi wa awali umebaini kwamba kwanza inaonekana ni aibu iliyomkuta baada ya kukutwa akifanya haya matukio ya wizi kwenye hiyo nyumba na hiyo tabia ambayo amekuwa nayo pale kijijini ya udokozi, lakini pia inaonekana ni msongo wa mawazo ambao alikuwa nao akifikiria sasa ni wapi atapata kulipa fedha kutokana na deni hilo ambalo ameambiwa na uongozi wa serikali ya kijiji. Kwa hiyo baada hapo ndipo alipoweza kuchukua jukumu hili la kwenda kunywa sumu na yeye pia kuonyesha na watoto wake. Watoto wake wote wawili wamepoteza maisha na yeye mpaka sasa hivi yuko chini ya ulinzi wa jeshi la polisi akiwa anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya.